kwenye Bongo Stars. Watazamaji wa Bongo Star Search, they should get ready to be blown away. DJ Dian anataka pakamisha leo. Hii ni bendi tayari imekamilika, ajira hii. Niko na ndoto kubwa sana. Okay, boka sapo meni teka. Toka hapa kila mtu inabidi ajibebe. Kila unayemuona hapa ana ndoto. Mamangu, hata kama